Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza namna gani ya kuingiza picha katika slide zetu ambazo tutakuwa tunaandaa katika application hii ya PowerPoint. Ni rahisi sana. Mwisho wa video hii utakuwa tayari una uwezo wa kuchukua picha yoyote ambayo ipo katika kompyuta yako na kufanya nayo kazi ndani ya PowerPoint. Kwa moja kwa moja mimi nitatengeneza slide nyingine ambapo nitachagua layout hii ya title and content. Hizi layout zinatofautiana. Kwa hiyo mimi nitachukua hii title and content, kuna kitu nahitaji kukuonesha hapa. So moja kwa moja layout yangu hapa imefunguka slide yangu. Na ukiangalia hapa kati kuna vitu takriban 6 hivi. Kuna hii table, ukiweka tu kasa yako inasoma. Hapa unaenda kuinsert table, ukiklik hapa unaletewa, unaingiza table, unaweka column na row ambazo zinatengeneza hiyo table. So kama unahitaji kufanya kazi na table unaweza kuweka table. Tutakuja kufahamishana jinsi ya kutengeneza table tutakapofika katika video yake. Pia kuna hii ambayo ni chart, unaenda kuinsert chart kama hivi. Kuna na hii smart art graphic, unaenda kuinsert. Then huku chini ndo kuna sehemu ya picha ambapo hapa icon hii ya kwanza unaenda kuingiza picha ambazo zipo katika kompyuta yako. Yaani katika hiyo kompyuta yako offline kuna picha ambayo tayari ipo umeiandaa, unahitaji kufanya nayo kazi, unahitaji kuingiza katika slide zako. Just ukiklik tu hapa pictures, unapelekwa moja kwa moja katika folder zako, unaangalia folder ambayo picha yako ipo, unaiselect na unakuja kuiweka hapa. Utaenda kuona muda sio mrefu. Na hapa online picture, pengine kuna picha ipo online umeiona, unahitaji kuweza kufanya nayo kazi, kuitumia, una uwezo wa kuklik hapo na kupelekwa online, ukasearch hiyo picha ambayo unahitaji na ukaweza kufanya nayo kazi. Pia kuna hii insert video, hii inakwenda kuingiza video lakini kutoka katika online, sio katika offline. So acha tuone sasa namna gani ya kuweza kuingiza picha. Tuanze hapa kwanza, utaklik hapa, then utaletwa katika kompyuta yako. Katika kompyuta yako utaenda sehemu ile ambayo picha zako umezihifadhia. Mimi picha yangu ambayo nimeiandaa nahitaji kuingiza huko katika slide yangu, ipo katika download. Naona hapa kuna picha zangu mbili, nita select hii ambayo nahitaji kuiweka katika slide yangu na nita insert. Na moja kwa moja kama unavyoona picha yangu hii hapa imekuja imeingizwa hapa katika slide yangu hii, na tayari nina uwezo wa kuclick na kuidrag na kuweka sehemu ile ambayo nahitaji kuiweka. Na uzuri wa application hizi ama hii application ya PowerPoint inakupa mistari fulani. Unapo drag hii picha yako inakupa mistari fulani ambayo una uwezo wa kuifuata hii na ukapangilia picha zako vizuri katika hizo slide zako. Inakuwa ipo katika grid system kama unavyoona hivi. Una uwezo wa kuweka sehemu ambayo unahitaji kuweka hiyo picha, na unaona hapo itafaa, itapendeza katika slide yako, utaweza kuweka. Then humu pembeni kuna hizi dot hizi, nadhani tunafahamu kazi yake kikubwa. Una uwezo wa kuresize hii picha ambayo utakuwa umeingiza katika slide zako. Ukiklik hapa una uwezo wa kudrag na ukasogeza ndani, kupunguza ukubwa wa picha. Una uwezo wa kusogeza nje ya picha, ukaona unaikuzisha hii picha na inakuwa kubwa kama hivi. Kwa utaangalia size ambayo unahitaji kufanya nayo kazi, unahitaji kuitumia, utaresize kama hivi kwa kutumia hizi dot ambazo zipo pembeni humu. Kwa hiyo una uwezo wa kuklik hapa katika dot hii ukaongeza ukubwa, lakini ikawa inaenda width, height ipo ile ile. So una uwezo wa kufanya hivyo. Una uwezo pia wa kuklik huko chini ukaongeza, umeona. Kama unahitaji kurudi nyuma uta click Ctrl Z kwa undo. Hii size hii ndio ambayo tumeiingiza katika slide yetu kwa mara ya kwanza. So nadhani haina shida yoyote, nitaacha kama hivyo. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuingiza picha na kuweza kuresize, ukaweza kuklik na kudrag na kuiweka sehemu ambayo unahitaji ikae picha yako hivyo. Then ukiachilia hapo pia kuna njia nyingine. Ukiachilia ile ya kutumia zile tools ambazo unapatiwa katika ile layout, moja kwa moja ukija katika tab ya insert unakuta zipo hapa katika kipengele cha image. Kuna pictures, kuna online pictures, kuna screenshot, kuna album. Kwa utakuja katika pictures, utapelekwa moja kwa moja katika kompyuta yako, na katika kompyuta yako utachagua picha yako sehemu ile ambayo umehifadhia, utaselect, then utaklik hapa katika insert na picha yako italetwa ndani ya slide yako ile katika presentation yako ambayo unaiandaa, na utaweza kuiresize, kuiweka ile size ambayo unahisi kwako itakuwa nzuri kuweza kufanya nayo kazi. Then ukaweka sehemu ile ambayo unahitaji
ikae hiyo picha yako. Kama hivyo unavyoona mimi nimeingiza picha mbili hizi kwa njia mbili tofauti. Nadhani umeweza kunielewa vizuri hapo. Then pia unaweza kuja katika insert ukaklik katika online pictures ukapelekwa katika online kuweza kwenda kutafuta picha ambayo unahitaji kufanya nayo kazi, lakini unatakiwa uwe na internet access. Kama mimi hapa sina internet, kwa hiyo leo sitoweza kukuonyesha hichi kitu. Tutakuja kufahamishana katika video ambazo zitafuata mbeleni. Kuendelea kufuatilia YouTube channel yangu ili usiweze kuja kupitwa. Pia una uwezo kuklik hapa katika work offline kama utakuwa huna internet kama mimi hapa, ukapelekwa katika kompyuta yako ukaenda kuchukua picha ambazo zimo ndani ya kompyuta yako offline. Pia una uwezo wa take screenshot ukachukua sehemu ya pengine window yako, ama katika browser umefungua umeona kuna picha fulani umeipenda unahitaji just kuchukua screenshot, unahitaji kuidownload, unaweza kufanya hivyo. Click hapa katika screenshot, tutakuja kufahamishana katika video yake maalum namna gani ya kutake screenshot ukiwa ndani ya PowerPoint application na kuweza kuitumia. Then ukiachilia hapo, nadhani katika video hii ya leo hakuna la zaidi. Just tumefahamishana tu namna gani ya kuingiza picha na kuweza kuresize na kuweka katika slide yako. Bas, na video nyingine tutakuja kufahamishana kitu kingine. Unapoingiza picha kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanyia hii picha yako. Kama hivi ukiklik picha yako, mfano ukija katika format, una uwezo wa kuweka vitu mbalimbali, kuweka ikawa na shape fulani, ikawa na shadow fulani, iwe na frame fulani. Unaweza kufanya mambo mingi tu. Tutakuja kufahamishana kila tutakapokuwa tunaendelea kujifunza application hii ya PowerPoint. Tutakuwa tunajifunza hatua kwa hatua, kwa hiyo haina haja ya kwenda haraka. Just kuwa macho, kuwa karibu na YouTube channel yangu ili usije kuweza kupitwa na mafunzo haya ambayo yanakuwa na muendelezo. So asante sana, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, na usisahau kugonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification ninapoachia tu video yangu katika channel yangu ya YouTube, na share na wengine nao wapate kujifunza. Asante sana, tukutane katika video ijayo.